mbona unashika simu? Clients tu. I thought your clients came first. My wife comes first. Hello, Mike. Wacha kuongea na sauti, uone tuko ofisini hapa. Okay, I'm sorry. Umesikia ati Mike aliacha na bibi yake? Waza. Nasikia bibi yake ati alikuwa anamchezaga huku na boss. Wow. Ukiona mimi, utavaa kila kitu ile unataka. You're mine now. Sahau yaliyopita. Kuanzia leo, wewe si bibi yangu. Na sirudi tena nyumbani. Wewe unanibia bibi alafu unaniambia nitulie. What are you doing with my husband? Why is my husband in this state? Esther, Jenny, my wife, my model. Stay out of my family's business.